Naibu Rais William Ruto ameendelea kupigia debe mfumo wake wa kiuchumi wa bottom up pamoja na sera zake za hasla. Leo alikuwa katika eneo la Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Naibu Rais ametaja uchaguzi mkuu ujao kuwa kinyang'anyiro kati ya viongozi watakaotumikia wananchi na wale ambao wanadai ni viongozi wa kutumikia mabwenyenye. Na tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hatujaletewa mambo ya rege. Tulikuwa tumepanga ya kwamba priority number one ni kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agroprocessing, value addition na manufacturing. Ndiyo tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Ndiyo mimi nasimama hapa Kajiado kuambia. Agenda yetu ya kwanza mwaka huu. Agenda yetu ya kwanza mwaka gani? Mwaka huu. Ni kuweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza, kabla hatujapanga yale mambo mengine ya kubadilisha katiba, sijui kufanya nini, sijui kufanya nini. Na mimi nasema hivi, tumekubali hatupangwi ngwi. Tushike mheshimiwa naibu wa rais hapo tuweze kuimplement bottom up kwa hiyo mambo ya uchumi. Na watakia uchaguzi ya amani, kampeni ya amani. Ya nyinyi ni watu wa kujipa, sababu tumesema uchaguzi wa mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 ni kati ya sisi watu wa kujipanga na wale wa kupa na wale wa kupangwa. Sisi tumekuja hapa kwa leo tuje tujipange na watu wa Rongai na Kajiado North.